Naam, wewe ni nani? Ni mimi Abdul. Na shida gani? Naumwa na kichwa. Ngoja hapo nje nikuletee kitu. Naomba maji niweze dawa. Ngoja kidogo nakuletea. Hapa takufanya mwili huu katika porini. Rio mbali wapenzi letu na athiri viroma. Ona nini vyo konda, yeah. Mwili ni vidonda, vidonda. Sina wakunipoza, walai, nimezorota. Hey, ona nivyo konda ma. Mwili ni vidonda, vidonda na. Sina wakunipoza, walai, nimezorota. Hey, mawazo ni mingi ya na nijiai. Kwa nini yote hai ya menifikiai. Laiti geli juwa usinge ni nyakia niguze hili donda. Oh yeah. Luku luku moyo ni. Oh no. Oh yeah, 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 yeah. Luku luku moyo ni uno. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Makes me go crazy, mama. Haya zolaiki amesha mwagika. Nanda ikasija pata nisani. Taja kukuwe tena mpifadhi. Ita kuenzi kwa hali na mali. Nita kujeza nizeze ukate. Ita kumia wimbo mtambulale. Ita kupenda jinsi ulivyo ma. Marefu na mapana wanyulize. My love. Usani nitenda namba uniswame. Swame. I pull up my socks, my kosa nisifanye. Fanye. Nitajiteri bidi zote nyumbani usiondoke. Nitalinda penzi kwa numba na chale. Oh yeah. Luku luku moyo ni. Oh no. Usiniache ukingoni. Oh yeah, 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 yeah. Luku luku moyo ni uno. Oh, oh, oh. When you want go,
Hapana mzee hizi pesa nzuri wale watu. Alafu kile kimacho kimepanda kama masikio. Lakini oh yule ni Mandela hiyo. Ndio lakini sio hiyo. Atena naa hile, nekota menda kubuweko nda kumi huko, sasa kwenye naa kumi. Oe, lakini mbele metupa kitu ule, oje mitumwele. Ya, sikila metupa, lakini mbele na kubuweko la kazi. Mbani, wajani, tamtuwa jala, ani. Ala kukiangalia, hapu kiangalia pesa ya unga. Ani ni buku mbili, mbele, hapu kalikotwa kwa buku tana, taa ni opesa. Alafu kiangalia kitu wako nye, yani paka asome, yani honi mashani, alafu mashani nye magumu, yani kitu kumepanda, hata uwelea, yani utafanya nini. Alafu kiangalia, ya. Alafu mjengo nye, yani ndo usi datupa, yani hata zoweza toka hapu kama zizamwezi, kama zizamwezi kwa sikona nini. Hapu wala kwa adabu mbure, kutafa, lata. Kwanza uruto mse. Maana kila kitu kimepandishwa, mafuta ya kula yamepandishwa, unga umepandishwa, kila kitu. Alafu kimcheki, alafu kimcheki uruto mse, anasha kama anatoa vita, maana yeye anaona kama mpangazi wake si mpangazi. Yaani mtafari tayari ni watu sana na kujenea kitu. Kwanza huyu Jacob na huyu Jacob. Alipata maji. Poa poa. Naona mzee wa mwanangu na siasa lakini muonaje mzee wa Jakoa mzee kingine mzee wa Jakoa ana shida nyingi mzee ila msikiza bro ah wa Jakoa mzee kingine bali sio zoni kweli mzee ana mambo mengi mengi mzee ama nyuma mtakanani ni mtangalie wajana mtakanani mimi nafadhali Raila ndo nakupata Raila ye Ruto hali Raila mzee kani nani chekisha mzee bado tu ni kijana mzee ukiangalia pande wa Raila Raila Ndio maana hapa wengine wanasema Kenya ni riab. Maana ukiangalia niko kama kuna machizi. Maana ukimsikia mambo ya Jakoa anasema ni kweli hata pia afikiriwe mjakoa. Kuna watu wengine pia watakuwa wanapata shida eh. Jakoa anasema Ijumaa itakuwa ni holiday. Alafu Saturday na Sunday. Ni holiday. Alafu Monday itakuwa ni siku tu ya kwenda kupumzika mafi. Lakini jamaa hivi Mandela alipata kumwona nini Abdul? Ah, Abdul basi ni mwana wangu kila siku uko naye mwana. Ndio mwalimu. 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 Ndio mwalimu
kwa nini pale nilikuwa nakutupa kitu mwandeni. Simi. Nilikuwa nakutupa kitu lakini sikuelewa ilikuwa ni nani mwandeni. Nilikuwa sidhani kama kwa mimi. Si mimi na. Usiwezi kama nimefananisha, sikufananisha. Si mimi naye, si mimi sikudanganyi, si mimi. Ansa. Yaka nitea polisi hapa homu ndogo. Sabu unajua tani shajua. Changa mfanyi kazi kijana. Kupenda maishani uwe wangu my honey, usitakutenda kianani bila ya wewe sifai.